Tunataka tarehe 9 mutoke vila mumetoka na mutoke zaidi. Kuna wengine leo nimeona kwa mangazeti wanasema ati watapeleka Uhuru Kenyatta wakichaguliwa kotini. Hii ni waambie ya kwamba utachaguliwa na nani? Kenya inachagua Raila Amolo Odinga. Wewe unajua unaenda nyumbani na hakuna mtu utastaki kwa sababu wewe unajua umefika mwisho na ndoto za William Ruto kuwa president wa Kenya imefika mwisho leo. Wakati amesema atastaki Uhuru Kenyatta. Sio Uhuru Kenyatta anastaki, anastaki wa Kikuyu wote. Ati anastaki nani? Wakati unastaki Uhuru Kenyatta, unastaki jamii ya Wakikuyu wote. Na kwa hivyo wewe utapata kura ya Wakikuyu.